Warafiki zangu, kwa kurudisha shukrani kwa Allah, tunafaa kumwabudu na amali ambaye Allah anapenda zaidi na ni sala. Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Lakini warafiki zangu, munajua vile ya kuswali? Kabla ya sala lazima tutayarishe vitu mbalimbali. Kwanza tutawadhe, halafu tuvae nguo safi na tusimame mahali safi na tuelekee kibla. Baada ya hapo, naweka nia kwa moyo yangu, halafu nainua mkono mpaka kwa masikio nikisema Allahu Akbar. Halafu naweka mkono wa kulia juu ya kushoto kwa kifua, halafu nasoma suratul Fatiha na sura nyingine katika Qur'an. Halafu narukuu nikisema Allahu Akbar, na nasema kwa rukuu Subhana Rabbi al-Azim mara tatu. Halafu nainuka kutoka rukuu nikisema Sami Allahu liman hamida Rabbana walakal hamd. Halafu nasujudu nikisema Subhana Rabbi al-Ala mara tatu. Alafu nainuka kutoka sujud nikisema Allahu Akbar. Alafu nasema Rabbi ighfir li warhamni waafini waruzuqni. Alafu nasujudu mara ya pili nikisema Allahu Akbar. Alafu nasema Subhana Rabbi al-Ala mara tatu. Alafu naamka kwa rakaa ya pili, nafanya ile kitu ambayo nilifanya kwa raka ya kwanza, lakini baada ya sujudi ya pili nakaa nasoma tashahud mpaka mwisho. Naangalia kulia na nasema assalamu alaikum wa rahmatullah, na naangalia kushoto nasema hivyo mara pili. Kama swala ni raka ya tatu kama maghrib, nasimama baada ya tashahud ya kwanza naelekea raka ya tatu, na ninasoma suratul Fatiha peke yake, halafu na rukuu na nasujudu na ninakaa kwa tashahud ya mwisho. Ama nasimama kwa rakaa nne kama sala ni rakaa nne kama salatu lisha, halafu nakaa nasoma tashahud kikamilifu, halafu natoa taslim kwa kulia nikisema assalamu alaikum wa rahmatullah, na kushoto pia nasema hivyo mara ya pili. Kwa hii njia tutakuwa tumetimiza sala kwa njia ya kwa ajili ya Allah na kwa njia ambaye ni sahihi. Allah atutakabalia kutoka sisi na nyinyi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.